Habari, karibu tena katika chaneli ya kupendwa ya Mishono Max. Kwenye video nimekuletea mishono mbalimbali ya watoto ambayo inavutia, inapendeza. Unaweza ukaiangalia na kwenda kumshonea mwanao. Natumaini itampendeza na itamfaa kwenye sikukuu hizi. Na mishono hii mipya kabisa mwaka huu 2023 ni mishono bomba kabisa kama unavyoona. Kikubwa tu ni kusii, kama bado ja subscribe kwenye YouTube channel yetu, na kuomba subscribe ili kuendelea kutupa support, tuweze kuwekea mishono mbalimbali inayovutia na mengine nayo. Asanteni na niwatakie siku njema kabisa.